Ati mjumbe wenu anasema nisimamishe. Salasia. Wewe sasa wewe uko na kazi. Hawa watu wamekuajiri kazi. Alafu wewe utaki hawa hata na wao wapate kazi. Hiyo ni ungwana kweli? Hapana, ikai namna hiyo mheshimiwa. Nataka mnielewe. Mimi mpango yangu na nia yangu ni kubadilisha hii Kenya. Hii Kenya haiwezi kubadilishwa kiholela. Haiwezi kubadilishwa kwa kupigiwa makofi. Kuna wengine hapa wananiambia ati niendelee kupigiwa makofi. Mimi sihitaji makofi. Sijui kama tunaelewana. Kuna kazi nyingine itafanyika bila makofi. Si ndio? Nyinyi ambaye mnatafuta makofi, endeleeni kutafuta makofi. Wale mnatafuta umaarufu, endeleeni kutafuta umaarufu. Najua hao watu wengine ni wageni. Wamefika juzi kwa hii siasa. Si mimi nimekuwa around hapa. Kama wewe ni mtu umefika hapa 2-3 years ago, endelea kutafuta makofi. Mimi sitafuti makofi. Mimi natafuta vile Kenya hii nitabadilisha. Kwa sababu kubadilisha hii Kenya imechelewa. Na imecheleweshwa na viongozi ambao hawana uwezo wa kuamua vile Kenya itasonga mbele. That is the problem. The problem of Kenya is not that we don't have a plan. It's not that we don't know what we should do. The problem of Kenya is that there aren't enough leaders with the capacity and the courage to implement the plan that will change our country. Believe you me, good people, I intend to do exactly that. Kwa sababu, mimi nataka niwaulize watu wa Kakamega. Kwa hii uchaguzi ambaye ilipita hapa juzi, kwa ile manifesto ya Kenya Kwanza, tulikuwa na program ya housing. Sawa? Kwa ile manifesto ya Azimio, tulikuwa na program ya housing. Si ndio? Sasa nawasikia mtu mmoja hapa ananiambia wachana na mambo ya housing. Na yeye mwenyewe alichaguliwa kwa Azimio. Na Azimio iko na housing. Sasa wewe hiyo program ya housing tukiongea saizi, vijana 250,000 Kenya wamepata ajira katika program ya housing. Hapa Kakamega manyumba inajengwa. Tulikuwa na 200 ya kwanza karibu inakamilika, tumetangaza ingine 2,000 hapo Kakamega. Hapa Mumias tumepata ekari 17 hapa. Tunatangaza manyumba 2,000. Tutahitaji vijana wa Mumias karibu 3,000 wa kufanya hiyo kazi. Sasa mimi nataka niulize nyinyi, mnasema nisimamishe hiyo kazi isiendelee? Iendelee ama isiendelee? Ati mjumbe wenu anasema nisimamishe. Salasia. Wewe sasa wewe uko na kazi. Hawa watu wamekuajiri kazi. Alafu wewe utaki hawa hata na wao wapate kazi. Hiyo ni ungwana kweli? Hapana, ikai namna hiyo mheshimiwa. Kwa sababu wewe uko na kazi, wacha tupange vile hawa walikupigia kura pia na wao wapate nini? Yes, that's how it works, my friends. Sisi kama viongozi tusipotoshe wananchi. A country cannot be changed, cannot be transformed by populist politics. Nilisimama hapa, nikasema tutakuwa na bima ya afya. Na munisikize watu wangu wa Kakamega. Sawa sawa? Kwa sababu hatuwezi kuendelea watu wachache ndio wanaweza kwenda hospitali. Wale wengine afanye harambee, auze ng'ombe, auze mali ndio apate matibabu. Ndio tukasema lazima tuwe na usawa hii Kenya. Hata wengine ambao mnasikia wanalalamika hapa mambo ya SHA, ni kwa sababu leo wanalipa zaidi kuliko vile walikuwa wanalipa. Sasa badala ya kujitetea kusema mimi sitaki kulipa ile mimi nalipa, anaanza kusema raia wamekataa. Raia ulikutana nao wapi wakakataa? Kwanza raia hawa wengi hawana payslip. Nyinyi mko na payslip? Mko na payslip ya kulipa? Si dunia yote hii watu wenye watu wangapi hapa wako na kazi ya kulipwa payslip? Sasa wewe unatetea nani hapa? Wewe unajitetea mwenyewe, wacha kusumbua raia. Sikizeni wangwana,
watu ya Kakamega. Sawa sawa. Ile imefanyika ni kwamba mimi sasa nilikuwa nalipa 1000. Sasa mimi nalipa karibu 1100. Huyu mbunge alikuwa analipa 1700. Sasa analipa 27000. Hiyo ndio kulalamika kwake. Na tumesema heri sisi ambao tulipe zaidi. Ndio tuwachane na harambee. Wewe mwananchi, wewe pia ujumuishwe katika mambo ya matibabu. Wewe mwananchi ambaye huna kazi na huna uwezo, kazi yako ni moja, kujisajili. Kama uko na uwezo, utalipa kulingana na uwezo yako. Kama huna uwezo, serikali ya Kenya itakulipia. Wacha nirudie, ndio msikie zaidi, ndio msikie vizuri. Kwa sababu saa zingine unamwambia mwananchi, mbona hujajisajili? Ati anasema sina pesa. Nani alikuuliza ya kwamba kujisajili inahitaji pesa? Sawa sawa? Kujisajili ni bure. Ile itafanywa baada ya wewe kujisajili ni wewe uchunguzwe. Ule mtu wako na uwezo, utaambiwa uwezo yako ni ya shilingi 1000. Lipa 1000. Uwezo yako ni ya shilingi 500. Lipa 500. Uwezo yako ni ya shilingi 200. Lipa 200. Wewe una uwezo, serikali ikulipie. Mambo tosha. Mnanielewa? Mutajisajili. Na kujisajili ndio itasaidia serikali kujua ile hospitali yenu ya hapo karibu, zahanati yenu ya karibu iko na wananchi wangapi, ndio tuweze kupanga madawa ya kutosha, tupange madaktari wa kutosha, tupange vifaa ama equipment ya kutosha. Lakini kama hatuna data, kama hatuna information kwamba ile hospitali iko na wananchi wangapi, we cannot plan. Unanielewa watu wa Kakamega? So musikubali hawa watu mnaona wanasema maneno wanajitetea. Wewe mwananchi, hatutaki uuze mali yako, tunataka kila mwananchi awe na kazi asiwe na kazi, awe na uwezo asiwe na uwezo, aende hospitali, atibiwe na aende nyumbani bila ya kulizwa pesa yoyote, na mtu asiuze tena mali yake kutafuta mambo ya kulipia gharama ya hospitali. Mpango yetu ni kwamba ile mambo tulikuwa tunaagiza sukari, tunasumbuka na makatel. We want by 2027 Kenya inakuwa a sugar exporting country, and it is possible if we work together. Badala ya kupoteza pesa zetu za kigeni, tunataka miwa itusaidie kuongeza pesa ambazo zinakuja Kenya kwa madola, kwa sababu tunauza sukari yetu nje ya Kenya. And Kenyan farmers are very hard working. I am confident that with the right leadership, with the correct support, we are going to have a sugar surplus and we are going to export sugar from the Republic of Kenya. Vile vile, niliwaeleza ya kwamba tutakuwa na sheria mpya. Nataka nimshukuru Mheshimiwa Wangwe na wabunge wa sehemu hii na wabunge wa Kenya. Tulisimama na wao, sasa tuko na sheria mpya. Ile mimi nauliza waziri, na leader of majority yuko hapa, na speaker wa bunge yuko hapa, kwamba hiyo sheria tulipitisha inahitaji regulation ili kuoperationalize zile vipengele zote za hiyo sheria. Hiyo regulation, huyu waziri wakati alifanywa vetting alisema hiyo regulation atafikisha bunge inside 1 month. Waziri imebaki 27 days. Ama namna gani? So they will hold you to account. So, and I am confident that within that 27 days we will have regulations in Parliament so that we can operationalize the Sugar Act, provide for clarity in the management of this sector, ndio tufukuze watu makatel, tufukuze wakora, tuweke msimamizi wa sawasawa, mkulima afaidike. And I want to assure you, as I assure all other farmers, tayari tumefanya procurement ya makunia milioni 5 ya mbolea ya msimu wa upanzi ambayo inaanza sasa. Wizara ya Kilimo walitumia ama waliwapatia magunia 1700 kwa kilimo ya miwa last year.
lakini wakulima wote hawakupata. Kuna wakulima walikosa kwa sababu wanatafuta hiyo subsidize, kwa sababu ukienda kwa maduka hii ya watu wa private sector watakuuzia 5,000, 6,000. So nimeambia waziri na team yake katika wizara ya kilimo ya kwamba hawa wakulima mwaka huu tuhakikishe wamepata magunia 1,000,000 ya mbolea waweze kuzalisha. Na nyinyi wakulima, nataka mnisikize kwa makini, na nawazungumzia kama mkulima mimi. Mbolea ni ya muhimu. Saa hizi average yetu ya miwa Kenya imekuwa hapo nyuma 18 tons per acre, ikakuja 22 tons per acre. Mwaka uliopita mulifanya bidii na ile mbolea mulipata, na Mungu akatujalia mvua, ikafika 27 tons per acre. Mimi nataka niwaulize, target yetu ni 35 tons per acre. Mimi nawauliza, kwa hiyo shamba yako hiyo kiasi, hata kama hujaongeza, ukiweka mbolea nusu gunia utapata 18 tons. Ukiweka gunia moja pengine utafikisha 20 tons. Ukiweka magunia mawili utafikisha 30 tons. So na mimi nimetumia pesa ya serikali kupunguza gharama ya mbolea kwa manufaa yako. So mimi nawauliza wakulima hapa, na wanisikize vizuri. Please use more fertilizer so that we can increase our production, because our productivity will go up when we ensure that we are producing more by using the correct fertilizer. Na nimemwambia waziri ambaye anahusika, Mutahi Kagwe yuko hapa, waketi chini na watu wa Sugar Research, kwa sababu tunataka kutengeneza mbolea ile crop specific. Saa hizi tunatumia different, mara 2023, mara urea, mara mnataka DAP, mara mnataka ingine. We must have a research program that will give us, watu wa hapa Kakamega, ni mbolea aina gani. Vile tuko na mbolea ya mahindi ambayo inajulikana, tuwe na mbolea ya miwa ambayo inajulikana, ndio wakulima wanunue, ndio tuweze kuinua mazao ya miwa katika sehemu hii. Niliwaeleza ya kwamba nitarudi hapa na pesa ya wakulima, na nimefika hapa vile niliahidi. Nyinyi mnaelewa, na nataka nishukuru viongozi wote waliozungumza mbele yangu. Mnaelewa, kabla ya uchaguzi mwaka wa 2022, mimi nilikuja nikasimama hapa Mumias kwa mkutano, na nikawaambia kwa maneno ya kilimo ya miwa nitafanya mambo matatu. Niliwaambia, kwanza, nitaondoa ile madeni ambayo imeangaisha kampuni za miwa Kenya. Niliwaambia nitabadilisha ile maneno ya privatization, kwa sababu hatutaki hizi kampuni binafsishwe ama ziwe privatized, iwe mali ya watu wengine. Hii kampuni lazima iendelee kuwa mali ya watu wa Kakamega. Na niliwaambia nitaweka usimamizi wa sawasawa. Leo mimi nakuja hapa kuambia hivi, maneno ya deni ambayo ilikuwa imeangaisha sekta hii kwa miaka 60, bilioni 117. Hiyo deni, baraza la mawaziri ikiungana na bunge, hiyo deni tumeifutilia mbali. Zile serikali zingine zilijaribu, lakini serikali hii pamoja na bidii yenu ndio imetufanya tukafutilia mbali deni ambayo ilikuwa inaangaisha hizi makampuni. Jambo la pili, niliwaambia hatutaruhusu kampuni hizi
zichukuliwe na watu binafsi kwa privatization. Niliwaambia we will have a strategic model ambayo itawezesha kampuni hizi zitengeneze pesa, tulete private sector capital, tulete private sector management, lakini mali hii iendelee kuwa mali ya wakulima na wananchi wa sehemu hii. Mimi nataka niwaeleze kampuni ya kwanza ambayo sasa tumefaulu kwa hiyo kazi ni kampuni hii ya Mumias. Kampuni itakayofuata ni zile kampuni zingine 5. Na muliona juzi Alhamisi iliyopita kama serikali tulifutilia mbali ile program ilikuwa mbeleni kwa sababu ilikuwa inatusumbua kotini. Na sasa waziri wa fedha na waziri wa kilimo watashirikiana ili tuweze kukamilisha strategic management commercialization program ya Nzoia, ya Miwani, ya Chemelil, ya Muhoroni na Sony Sugar. Niliwaambia 3 things must happen. Number 1, lazima tulipe wakulima. Number 2, tulipe wafanyikazi. Na number 3, tulipe bonus. So mimi nimekuja hapa kukamilisha hiyo maneno. Si ndio? Ya leo ni ya kulipa bonus. Na nimebeba hapa hundi ya milioni 150 yenu.